Niko vice president wa VC Falanga. Tulikuwa na mechi, tulicheza na ekipe ya VC Amimboko. Tulicheza mechi ya kadri ya kirafiki juu vice president wetu honorere Erike yeye kule iko sasa vile coordinateur wa ile ekipe ya VC Amimboko. Ndo akalomba match ya kusema tukwe kirafiki entre VC Falanga na Amimboko. Matokeo tulipiga VC Mboko 6-2. Furaha yetu ni kuona gisi mtoto ni mtoto tu, tulipiga mtoto na baba kila siku anapiga katu mtoto. Message yenyewe napashwa patia wengine ba zingine maklebu za wa vetera, tuungane mkono tuendeleshe veterana ya Uvira.